family in Ngoliba village, Thika East Sub-County, is appealing to well-wishers for their financial support to enable their kin undergo a surgery to save her eyesight. This is following an ugly incident where a neighbour poured acid on her face on suspicion that she was in an intimate relationship with the said neighbour's husband. 32-year-old Alice Njeri, who is a mother of two, claims that the couple in question had on November 21, 2020, invited her to their baby-holding celebrations, and when the event was underway, the wife came to where she was and splashed acid on her face, rendering her blind. Nilikuwa nimeitiwa chai ya kushika mtoto, nikakuja, na tukaenda na kazini yangu, hata kazini yangu walikuwa meitwa, tukaenda. Kisha tukakaa chini, tukaanza kuongea kazini yangu, akaniambia nimpe namba ya brother yangu. Kwenda kumtolea namba ya brother yangu, nikaona huyo mama wa huko. Kama nimeinama, nikachukua kichwa juu nione ni nani wako mbele yangu, nikaona ni yeye. Kisha kutoka hapo mimi nilisikia nimegongwa na kitu baridi kwa macho. Nilikuwa nadhani ni maji. Hata kazini yangu ndio alikuwa ananiambia ni acid. Jeri umemwagiliwa acid. Nikaambia majama walikuwa hapo wanimwagilie maji. Nimwagilia maji kisha nikachukua nikachukuliwa nikapelekwa kwa hosi ya Ngoliba. Kutoka kwa hosi ya Ngoliba kaniambia watanituma Thika na niende kwa hiyo usiku hiyo nikaenda. Thika wakanitengeneza. Wakaniosha macho na wakanipea dawa. Kaniambia niwe naenda kliniki ya Mande, kaenda wakanitibu. Kisha wakaniambia nikuwe naenda na 2 weeks. Kwenda na two weeks nikakaa wakagoma. Ndio nilienda nikaenda kwa hosi ya macho. Kutoka hapo kwa hosi ya macho nimeenda nimetengenezwa, sioni kubadilika kwa macho yangu juu hata sioni. Mimi huyo mama hatukuwa na shida na yeye beleni juu hata tulikuwa tunabonga na yeye na simu, tulikuwa tunaongea tu vizuri. Mimi hata sikuwa nadhani anaweza fanya kitendo yenye alinifanyia juu. Nilikuwa nambeba tu kama mama mzazi mwenye amezaa watoto wenye nimezaa wangu. Nilikuwa nadhani ni rafiki yangu juu sikuwa nadhani anaweza fanya hivi. Mimi nilisikia story hata nikuisikia tu nilikuwa naisikia ilikuwa inanifikia. Alikuwa ameambiwa tulikuanga urafiki na bwanake. Mimi na bwanake hatukuwa urafiki hata. Bwanake ni friend yangu kutoka kitambo. Urafiki sio ati ni mapenzi, hapana. Tulikuwa urafiki, hata familia yetu wanajuana na wanajuana tu vizuri. Hata bado ni rafiki ya hii familia yetu huyo bwanake. Mimi tukukuwa na shida na huyo mama. Hata sijui yenye ilimuingia. Ama nikuambia aliambiwa tu anifanye tu aliambiwa sikukuwa najua mimi na nina jirudia sana juu kama ningejua tu venye alikuwa amenipangia singeenda kwake, fadhali tu ningekaa kwangu singeenda kwake. Mimi kutoka hapo naomba haki yangu itendeke, huyo mama mwenye alinifanya hivyo achukuliwe hatua, hata yeye ajue mwenye alinifanya sio poa juu maisha yangu saa hii singekuwa nateseka, singekuwa na sumbua wengine wanisaidie, na singekuwa na sumbua hata watu wetu wanisaidie kunipeleka kwa choo kunipikia. Sasa naomba tu haki yangu itendeke, achukulie tu watu wenye tu inafaa mtu mwenye anaweza fanya kitendo kama hiyo ya unyama. Hakuna kitu naweza jifanyia, niko na watoto wananihitaji na sasa siwezi wasaidia hata kitu, siwezi wapikia, siwezi fua. Mimi kutoka hapo sijaiona huyo mama, hata bwanake sijaimsikia mahali, sijawahi waona ati wamekuja tu kunitembelea ama kuniangalia tu venye alifanya, sijawahi waona hata siku moja. Macho yangu inaniumanga sana kutoka hiyo siku ilifanyiwa tu hivyo, ilimwagiliwa acid na kuanga inaniuma. Ile dawa natumia iko na bei juu hata anti yangu saa zingine huwa anashindwa kununua, anatafuta tu usaidizi kenye amepata ndio nao nibaia nayo. Tumekuwa tukienda kwa clinic, kutoka hapo kunasemekana kutoka hapo hiyo macho yangu labda iende India katibiwe India juu macho yangu iliharibika currency. Wanasema hiyo currency labda ipatikane India niende nikawekewe India, na hatuna pesa. Na pesa yenye inatakikana ₺1,370,000. Na anti yangu hana pesa, ameuza kila kitu, hatuna pesa.
naomba usaidizi kwa mwenye anaweza nisaidia juu sahi nateseka sana, hatuna pesa. Mwenye tu anaweza kuguzwa na hii mambo, anisaidie tu juu hatuna pesa kwa sahi. Niko na matumaini macho yangu nikitibiwa itakuja kuona, nirudie hali yangu ya kawaida, nilee watoto wangu, na nirudie tu hali yangu ya kawaida, na naomba tu Mungu atanisaidia tu itakuja kuona, nirudie hali yangu ya kawaida. Msichana wa dada yangu alikuja akaniambia ameitwa chai na akaenda huku ati kushika mtoto. Sasa kurudi nikasikia ametupiwa acid, tukampeleka hospitali. Kutoka hapo tunaendelea na hospitali mpaka wakati huu, na kila wakati tunaendaga hospitali ni pesa, anatakiwa 3,000, 5,000, 6,000, na sina kazi. Nina usaga tu boga hapa nini kambi hapa Ngoliba. Na kutoka hapo sasa tunaendelea na shida, nimeuza ng'ombe, nimeuza buzi, hata kuku zilikuwa hapa, sasa sina kitu. Ninaomba tu mtu ule ataguzwa na hii maneno atusaidie. Tena anatakiwa 1,100,370, na sabini tutaweza furahi sana mkitusaidia. Naomba tu wale watu wataweza kunisaidia ndio aepelekwe India, awekwe hiyo kitu inawekagwa ya macho ndio aanze kuona, tutaweza furahia sana. Sasa hii yani hii maneno ya huyu msichana wa dada yangu, naomba tu asaidiwe, haki yake itendeke. Ndio ule mama alimfanyia hivyo achukuliwe hatua. Ndio ako na watoto wanateseka, wako na bwana yake ana kazi, mimi sina kazi, hata mimi ndio namsimamia hospitali. Sasa bwana yake nikamwambia aendelee na watoto tu, nikipata kitu namtupia, nikikosa wanakaa tu hivyo, na wao watoto wako shule, wanaendelea tu na kuenda shule. Lakini tunaomba tu usaidizi wote, haki yake itendeke, huyo mama achukuliwe hatua ya kiserikali, ama vile mtu akifanya kitendo kama hiyo vile ataweza chukuliwa. She now needs 1.3 million shillings to seek further treatment in India, an amount the family is unable to raise. Well wishers can get in touch with Alice via 0768 706 961.